Historia inaonyesha kwamba watu wa kale walihamia na kuanza kuishi Kilwa Kisiwani tangu karne ya 4. Ilipofika karne ya 7, kisiwa hicho kidogo kilicho pwani ya Tanzania katika bahari ya Hindi kilianza kupata ustawi kiuchumi chini ya usultani wa mwenyeji mmoja wa Kilwa, Bwana Mrimbo, ambaye baadaye aliwachuuza wananchi akaiuza Kilwa kwa Waarabu kutoka Uajemi kwa kubadilishana na nguo. Ustawi wa Kilwa ulifikia kilele kati ya karne ya 14 na 15, ambapo mji wa Kilwa ulijengwa ukawa miongoni mwa majiji yaliyojengwa kifahari na wenye magorofa bora duniani. Hii ni kwa mujibu wa msafiri maarufu duniani Bwana Ibn Battuta wa Morocco, aliyefika Kilwa mwaka 1331 baada ya kutembelea miji mingi maarufu duniani. Ustawi huo ulitokana na biashara ya dhahabu kutoka Zimbabwe, biashara ya pembe za ndovu na za faru, biashara ya watumwa na zaidi sana uchumi wa bandari iliyokuwa lango kuu la kupokea na kusafirisha nje bidhaa mbalimbali kutoka na kwenda sehemu nyingi duniani. Hafidhu Abubakar Abu ni mzaliwa na mkazi wa Kilwa Kisiwani. Akizungumzia kuhusu Kilwa Kisiwani na kuasili kwa wageni katika mji huo, Hafidhu anasema, wageni waliokuja mwanzo hapa ni watu wa kutoka Pashingafu, Iran. Mafahamu bana, walikuja. Alafu wakaja watu wa Omani. Ndio walio wengine wameweza kujenga, wamejenga misikiti, lakini pana majenzi tofauti, lakini hasa majenzi ya Omani ndio yaliyotawala hapa. Maana watu walikuja watu wa Omani safari moja kuchukua video kama hivi, ndio walinichukua mimi. Kwa nataka kufahamu namna gani wanasema majengo ya haya yote ndio majengo ya Omani yako hivi. Kwa hiyo watu wa Omani walikuja hapa na wale wa Pashingafu wa Iran walikuja. Sasa hii Ibn Battuta huyu alikuwa nani, Omani au mimi sijui hapa. Lakini alikuja Ibn Battuta hapa, na katika jumla ya wageni waliopita hapa ni hao. Akaja na Vasco da Gama huyo nani Mreno yule. Ndio alipita tu hapa. Sasa wao wanadai watu wengine kama Vasco da Gama alikuja hapa akajenga kanisa. Hapa hakuna kanisa, alipojengwa kanisa hapa kabisa. Hapa ni misikiti 99 imejengwa hapa pamoja na huu 99. Huu msikiti wa magofu huu. Sisi tumeuhama mwaka juzi tu kwa sababu mdogo ndio tumejenga msikiti huu wa 100. Lakini misikiti iko maporini mpaka leo, iko hai, utaikuta kama imevunjika kidogo tu. Na matungi yake hapo maporini. Lakini ni vigumu vile kuiona watu. Wanasema kwa mujibu wa mji huu ulivyo, una makuhani wengi au majini. Unaweza kwenda kuikuta nyumba nzuri sana porini. Ina vitu chungu zima vipi vya kawaida vya kabisa. Basi unaingia wewe unakuta kuna ndizi unakula hivi, halwa au tende, na pesa zipo utaziona zimejaa. Sasa ukipata tamaa kutaka kuchukua pesa, basi huna mlango wa kutokea. Ipo hapa na watu wameona. Umefahamu bana? Si kwamba walijenga kutaka kushindana, lakini mji huu ulikuwa mkubwa. Huu mji mlikuwa mkubwa. Kwanza hapa tunapokaa sisi hapa, hii ni ardhi mbali, majengo mengine yako chini huko. Si umeona pwani ulivyopandisha pale, umeona mlima, unaona makuti yalivyo magema yalivyoanguka. Kwa hiyo mji ulikuwa huko kwanza, huko chini. Wanasema kauli ya watu wengine waliowasikia watu kwamba huu ulipata gharqa mara 3, mara 2, mara 3 ndio hii majengo haya magofu haya sasa hivi. Lakini ulipata gharqa mara 1, 2, kuja upepo nini kavunja majumba, fanya hivi, watu wakaja tena wakajenga. Kulikuwa mji wa pesa kama unavyosema, biashara yote pembe za ndovu zinatoka bara huko zinapita hapa. Umefahamu na watu wanene. Sasa yale majumba mengine labda misikiti mingine iko chini, lakini hisabu iliyokuweko ni misikiti
99 kasoro mmoja kutimia 100. Na leo sisi tuliokuweko hapa tu, mimi nimefanya kazi ya magofu hii ya chimbua kusafisha, nimefanya tangu mwaka 58 mpaka 65. Tumeanza kuyafukua. Tumevumbua misikiti mingi tu iliyoko hapa mjini, mingi mafahamu, lakini imevunjika upande, alama ya msikiti huu. Kwa hiyo inamithilisha maneno yanayosemwa kwamba kwa misikiti 99 iko misikiti mingine iko baharini huko, iko baharini. Sasa imefanya kisiwa, msikiti huko mpaka leo uko hai. Ukitoka hapo ukija pwani, hapa pana msikiti porini hapa pwani. Kwa hiyo ni sahihi kuwa misikiti 99 ipo, na kwa sababu misikiti hiyo haikuwa mikubwa. Misikiti ilikuwa safu 2 au 3, mtu na watoto wake tu wanaswali, hawezi kutoka huko wakaja wakaswali wakafuata swala mahali pengine. Ilikuwa misikiti iko namna hivyo, haikuwa misikiti mikubwa kama hii hapa. Msikiti mkubwa hapa uko hapo, ndio ulikuwa wal Jumaa uko hapo, na wapili kwa mjini hapa ni huu. Sisi tumeutia bati tu, lakini ulikuwa wa sakafu tu hivi, tumeutia bati kwa ile sakafu ilikuwa inavunja. Huu hapa, umefahamu? Sasa kule misikiti yote utakayokuta, utakuta imamu na safu zake 2, anaswali nao watoto wake, wajukuu zake nini, au watu wa mtaa ule. Hivyo ndio maana ya misikiti 99 iko hivyo. Akizungumzia kuhusu imani ya Waislamu kwamba misikiti 99 iliyojengwa Kilwa ni sawa na majina ya Allah, Hafidhu anadadavua. Sijui kama walifanya kwa sababu hiyo, lakini kila mtu kajenga msikiti katika mtaa wake. Hapa mimi naweza kuhesabia, baada ya huu uko mwingine hapo gerezani hapo katika jumba kubwa hilo hapo pana msikiti. Ukitoka hapo ukenda kuna msikiti mkubwa, huu ndio unaitwa Al-Jumaa, msikiti mkubwa unaingia watu wengi. Ukitoka hapo ukenda mbele kidogo kuna msikiti mkubwa, kuna msikiti kidogo mwingine. Ukitoka hapo ukishuka pwani kwa kule kuna msikiti. Pale katikati ya Makutani kuna msikiti. Ukenda Jangwani kuna msikiti. Kipande hicho ambayo nyingine imefufuliwa, tumechimbua, tumeikuta misikiti iko chini. Haikujengwa kwamba sasa kama watu wa zamani au wenyewe walikuwa wamekusudia wapate misikiti 99 kwa majina ya Allah, umefahamu, basi labda walikuwa wanajua wao, lakini sisi tunaijua misikiti iko namna hivyo. Na je, mji wa Kilwa Kisiwani ndio mji wa kwanza Afrika Mashariki? Mimi nimesikia tu hilo. Najua kipande hicho wazee walikuwa wanasema katika miji ya kwanza katika Afrika Mashariki ni Kilwa Kisiwani. Hakuna Dar es Salaam, hakuna wapi, hakuna Mombasa, hakuna Lamu. Ingawa Lamu nako kuna magofu kama hivi, lakini mji wa kwanza walipotoka huko watu walifikia hapa. Sasa hayo mengine hatujui, mimi sifahamu sana. Mafahamu yangu madogo na mimi umri wangu mdogo, lakini uhakika ni hivyo. Na wengi waliokuwa watu wa historia, wengi walikuwa wamehifadhi baadhi ya mambo, na si kwa kuyakuta kwa kuyasoma, lakini wameyakuta kwa wengine. Unajua hata vitabu havikuwepo vya kujua mambo haya, hakuna, isipokuwa kuna kauli nyingine tu vile vile tuliambiwa. Ndo maana baada ya hapo, wakati wa Mtume ameshafariki, ameshaondoka, na watu wakati wa Saidina Uthman, wakati wa Saidina Uthman, khalifa Saidina Uthman, watu wa visiwa hivi 4, hiki Kilwa Kisiwani ndio kikubwa, kuna Songo Mnara huko, kuna Sanje ya Kati na kuna Sanje ya Majoma. Hivi visiwa vyote vimejengwa na magofu yapo, lakini vingine sasa vimeliwa na bahari, maji yamefurari, mji umepotea, umefahamu. Lakini walikaa wakakushauriana wazee, wakasema sisi tunataka kujua Uislamu, na Uislamu uko Madina, tutapataje na vizazi vyetu vitakuja tunausikia tu Uislamu.
wakashauriana tupeleke vijana wende wakasome Madina. Khalifa Saidna Athmani akatoka kijana mmoja hapa, mwingine Sanje ya Kati, mwingine Sangarungu, mwingine Sanje ya Majomo. Vijana 4 wakachaguliwa, wakafanyiwa msafara wa kwenda Madina. Unaujua msafara wa zamani, msafara wa mabedui, msafara wa hivi, msafara wa hivi, watabu tupu, msafara wa miguu, watawapata pingamia kupanda. Lakini walikwenda mpaka Madina, walifika na wakenda wakasoma kwa Khalifa Saidna Athman. Miaka waliosoma kwa mujibu wa uhai wake Saidna Athman, wakarudi wale wakaja hapa. Wakija hapa, maneno tunayoambiwa hayo sisi tulikuwa tumeambiwa hivyo, watu walioshika historia kidogo. Waliporudi hapa, basi watu wa Unguja wakapata habari kwamba kuna vijana wamerudi Madina, walikwenda kusoma kwa Saidna Athman. Hebu kawachukueni nyinyi utawala wa kule, ukaamba kawachukueni waje hapa, waje kutufundishia watoto wetu na hivyo. Basi wakaja ujumbe hapa, kuwatafuta wale, wakapatikana, wakawakuta wakubwa. Sawa, wakaambia sisi hapa tumewapeleka hawa kuja kuwasomesha ndugu zao. Sasa nyinyi sasa tukukatazini, lakini kukupeni kwenda Unguja hatupeni. Waje watu kutoka Unguja waje kusoma kwa hawa waliokwenda kusoma kwa Saidna Athman. Mfahamu, walijibiwa jawabu hiyo. Sasa wanasema walirudi, walioweza kuja walikuja, umefahamu bana, na wasioweza basi, lakini walipata elimu. Na hata majina ya hapa mengi yako Unguja, kama vile kuna sehemu kunaitwa Malindi, ndio msikiti wa Malindi hapo. Kuna Rehmani iko hapo, kuna Shangani iko hapo. Umefahamu, majina haya yametoka hapa, yamekwenda yako kadha ambayo yanatumika Unguja mpaka leo. Umefahamu bana, yako yanatumika Unguja mpaka leo majina. Lakini yale wanasema wanafunzi waliotoka hapa walipokuja kusoma ndio wakarudi na nini. Kuna Mbuyuni mpaka leo, Mbuyuni ipo kule, umefahamu? Mwembeladu ipo. Majina hayo yametoka hapa, watu wanasema. Umefahamu? Alhamdulillah, tunashukuru kwamba historia hiyo ya vijiji vyetu, majina yetu yakawa yanatumika tena katika njia nzuri tu. Yako mengi lakini tumesahau. Wale jamaa ndo walikuja na wakarudi, wakafanikiwa mambo yao yanaelekea, na ilmu ikatoka ndo ikaenda Unguja. Ilmu Unguja haikuwa kuna ilmu, isipokuwa waliokuja kusoma hapa ndo wamerudi wamepeleka kule, ndo imekuwa mpaka kwa mujibu wa maelezo tuliopewa. Akizungumzia kuhusu misahafu iliyotoka Madina ambayo inasemekana iliandikwa na Saidi bin Athmani, Hafidhu anasema wale vijana wanu waliporudi walipewa misahafu iliyoandikwa na Saidna Athmani. Kila mtu mmoja alipewa msahafu mmoja. Walikuja nayo misahafu 4. Umefahamu? Lakini leo haijulikani iko wapi, kwa sababu miji mingine iko baharini. Umefahamu? Miji ilifurika, ilipata mabomo, haijulikani. Lakini wamekuja na misahafu 4 iliyoandikwa kwa mkono wake na Khalifa Saidna Athman. Na yeye ndo mwandishi wa Qur'ani yote Saidna Athman. Si unajua hilo? Basi ilikuja misahafu 4 walipewa wale vijana kafundishie.